Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inakwenda kutaraji kutimua vumbi hivi punde tu. Vigogo wa Tanzania, yani Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club, wanataraji kutupa karata zao kwa ajili ya kuweza kupambania katika hatua ya makundi kuelekea katika hatua ya robo fainali. Lakini kampeni ya hatua ya makundi ndipo inaanza hivi punde tu. Dar es Salaam Young Africa wao wataanza tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023, lakini Simba Sports Club kampeni yao itaanzia tarehe 25 mwezi wa 11 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, yani almaarufu kama Lupaso Stadium. Hapa ndani ya Steam TV tunataka kwenda kuiangaza mechi baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na CR Belouizdad, ambao mchezo huu utachezwa katika ardhi ya Algeria baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na CR Belouizdad. Hiyo tunataka kwenda kuangalia mchezo huu, tunataraji kuona mchezo wa aina gani baina ya mabingwa haya wa Tanzania bara wakikutana na mabingwa wa Algeria wale CR Belouizdad. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Katika meza ya uchambuzi utakuwa nani? Hivi ni Mapunda kutoka hapa Steam TV. Lakini pia vile vile kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi tunakuomba uweze kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza. Itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwatengeneza warembo kwa style tofauti tofauti za nywele. Wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanapaka makeup and simple makeup kwa bei nafuu kabisa, lakini pia wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Na kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa wale ambao wanapenda kujifunza kozi ya muda mfupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, ulizia serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii, basi unaweza ukazungumza nao na kuweza kupa maelekezo kemkem yanayohusiana na huduma hiyo ndani ya Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakwambia your beauty is your duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu tuweze kupata uchambuzi wa mechi baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na CR Belouizdad. Naam, timu ya Yanga inataraji kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika baina na timu ya CR Belouizdad ya kutokea kule nchini Algeria katika mechi ya kwanza ya kundi B katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hapa tunataraji kwenda kuangalia, hebu tuone mchezo utakuwa wa aina gani. Na isitoshe ni michuano ambayo ni mikubwa na inavuta hisia kubwa sana katika bara letu la Afrika, michuano hii ya Champions League. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuona mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi zaidi. Hapa katika embo ambao nataka kwenda kuangalia mchezo huu, tunakwenda kuona makozi, tunataraji kuona vita ya makocha wawili ambao mmoja ni raia wa Argentina lakini mwingine ni raia wa Brazil. Yani kumaanisha Miguel Gamondi, yeye ni Mwargentina, lakini Marcos Paqueta, huyu kocha wa CR Belouizdad, yeye ni raia wa Brazil. Kwa hapo tunataraji kwenda kuona mpira ambao utakuwa na upinzani wa hali ya juu. Kama tunavyofahamu, mataifa haya mawili ambayo ni makongwe na nguli katika soka, baina ya Brazil pamoja na Argentina, huwa kunakuwa na upinzani mkubwa sana na mkali sana wanapokuwa wanakutana. Huu tunataraji kwenda kuona mbinu ambazo zitakazotumika baina ya makocha hao wawili wa kutoka Brazil pamoja na Argentina, kwamba tunaona kabisa kwamba itakuwa ni mechi ambayo ina mbinu nyingi sana, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na upinzani wa hali ya juu.
Na hii ukiangalia kwa upande wa CR Belouizdad, wao wana faida ya kwanza kwamba wanacheza katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo moja kwa moja ile kuwa nyumbani tu tayari kwao wanapata faida, kwa sababu wanakuwa na advantage ya kupata washangiliaji wengi kuliko Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu wako ardhi ya nyumbani. Hiyo ni faida ambayo kwa upande wa CR Belouizdad itakuwa wanayo. Lakini pia ukija kuangalia katika ranki za kafu, CR Belouizdad wao wanashika nafasi ya sita kwa ubora, na wakati Dar es Salaam Young Africa wao wanashika nafasi ya 15 kwa ubora. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba katika kufanya vizuri katika michuano ya Afrika kiujumla wake, CR Belouizdad wanakuwa wako juu kuliko Dar es Salaam Young Africa. Ingawaje ukija kuangalia katika takwimu za hivi karibuni, Dar es Salaam Young Africa imeingia katika top 5 ya club bora barani Afrika, ambapo ukiangalia kuna kipindi ambacho nimeelezea kwa nini Dar es Salaam Young Africa wameweza kuwa klabu bora barani Afrika katika tano bora, na tukasema kabisa kwa msimu uliopita Dar es Salaam Young Africa waliweza kujikusanyia pointi nyingi, na hatimaye kuweza kuwapa sifa ya kuingia kwenye top 5 ya klabu bora barani Afrika. Na nikaenda mbali zaidi nikasema kuwa hata kama ingetokea zinachukua klabu bora nne barani Afrika, basi Dar es Salaam Young Africa wangeweza kuchukua pia nafasi ya nne na kuweza kumtoa Mamelodi Sundowns, kwa sababu ya kwamba alikusanya mapointi mengi sana katika michuano iliyopita ya msimu uliopita. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa bado yuko vizuri. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ingawaje CR Belouizdad kwa ranki za kafu yuko nafasi ya sita, lakini ukija kuangalia katika takwimu za msimu uliopita na pia katika vilabu bora barani Afrika tano bora, CR Belouizdad hayupo, ingawaje katika mchakato wa kuweza kuweka top 10 ya klabu bora barani Afrika CR Belouizdad aliingia, lakini baadaye katika mchakato ulioendelea alikuja kutolewa na kuweza kusalia katika klabu bora tano barani Afrika, ambapo akasalia Dar es Salaam Young Africa, akasalia Wydad Casablanca, akasalia Mamelodi Sundowns, akasalia na USM Alger, ambao hawa sasa ndio wameweza kusalia katika zile nafasi tano za juu, wakiwemo CR Belouizdad akiwa hayupo katika hiyo orodha. Kwa hiyo hii pia inachagiza kupelekea mchezo huu kuwa mchezo ambao utakuwa mchezo mwepesi, kutokana na kwamba tayari Yanga itaonyesha Afrika, itaonyesha dunia kuwa ni timu ambayo imeingia michuano ya kimataifa ikiwa katika hali ambayo ya kuweza kushindana. Kwa hiyo Marcos Paqueta anakwenda kukutana na Miguel Gamondi ambaye kimbinu na kiupinzani tayari itakuwa tayari ni kitu ambacho kikubwa na atakuweza kutukia kwa pande zote mbili. Lakini pia kuna sababu kadhaa ambazo tunaweza tukaziangalia hapa kwa CR Belouizdad wanaweza wakapata wasiwasi wanapocheza na Dar es Salaam Young Africa. Kwa maana gani? Kwamba msimu uliopita Dar es Salaam Young Africa walicheza fainali ya kombe la shirikisho, na fainali hiyo walicheza katika uwanja huo huo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad, na Dar es Salaam Young Africa waliweza kupata ushindi mbele ya mashabiki ambao walikuwa wengi zaidi kuliko mashabiki wa Yanga, na mashabiki ambao waliweza kufanya fujo nyingi, mafataki mengi, lakini Dar es Salaam Young Africa waliweza kuibuka na ushindi katika matukio. Kwa hiyo hii pia inaweza kuwapa wasiwasi CR Belouizdad, kwa maana ya kwamba wanakwenda kukutana na timu ambayo imesha kucheza katika uwanja huu na kuweza kupata matokeo na mbele ya mashabiki wengi zaidi. Hiyo ni sababu ambayo inawapa wasiwasi CR Belouizdad. Lakini kitu kingine ambacho kinawapa wasiwasi CR Belouizdad ni kutokana na takwimu za Dar es Salaam Young Africa za msimu uliopita, kwamba ndiyo klabu pekee ambayo imeweza kushinda mechi nyingi katika michuano ya kimataifa kuliko klabu yoyote. Ukiangalia mechi ambazo Yanga amecheza, kwa maana ya kwamba katika michezo 12 ambayo ameicheza Dar es Salaam Young Africa, ukiangalia michezo ambayo amepoteza mchezo dhidi ya US Monastery akiwa amepoteza akiwa ugenini, na lakini pia akaja akapoteza mchezo dhidi ya USM Alger akiwa pale uwanja wa Taifa, lakini pia ameweza kutoa sare mchezo mmoja, na iliyobaki yote aliweza kushinda. Lakini pia ukiangalia
na ushindi wake mwingi ambao alikuwa ameupata hata Arsenal ngapi kaliweza kushinda katika ardhi ya nje ya nyumbani kwake. Kwa hiyo hii uwezo wa kuweza kushinda nje ya ardhi ya Tanzania inaweza kuwapa mashaka na wasiwasi mkubwa USM Alger, kwa maana ya kwamba sasa Yanga Afrika wanaonekana kuwa tayari wanakuwa wana uwezo wa kuweza kupata ushindi popote, lazima waingie kwa tahadhari kubwa zaidi. CR Belgrade, ukiangalia CR Belgrade waliweza kucheza mechi ya mwisho na USM Alger na kuweza kupoteza, ambao wao USM Alger mchezo wao wa mwisho waliweza kupoteza mbele ya darasa Yanga Afrika wakiwa mbele ya mashabiki wengi na hamasa iliyokuwa hali ya juu, lakini waliweza kupoteza. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa hata wao wenyewe wakiangalia wanaona kabisa kwamba darasa Yanga Afrika ni timu ambayo sio ya kuibeza, ni timu ambayo inaweza kawapa upinzani kubwa zaidi. Na ukiangalia katika ligi zao, ukimwangalia CR Belgrade yeye amecheza michezo amecheza michezo sita katika michezo sita hii amecheza michezo minne, amepoteza michezo miwili, mwone ana point 12 na anashika nafasi ya tatu katika ligi ya kwao. Lakini ukiangalia katika darasa ni Yanga Afrika, wao wamecheza michezo tisa, katika michezo tisa hiyo wameweza kushinda michezo nane na kuweza kupoteza mchezo mmoja na kuweza kushika nafasi ya kwanza, wakati hali ya kuwa wakiwa na magoli 26 katika michezo tisa. Ukiangalia rekodi hii ni rekodi ambayo ni kubwa zaidi kwa bara la Afrika. Ukiangalia kuanzia 2020 mpaka hivi sasa tulipo, sasa Yanga Afrika wanashikilia rekodi hii, isipokuwa tu msimu wa mwaka 2021 Al Ahly aliweza katika michezo tisa aliweza kufunga magoli 26, lakini aliweza kuruhusu magoli 9. Wakati huo darasa Yanga Afrika yeye katika michezo aliyocheza michezo 9 ameweza kufunga magoli 26, lakini yeye ameweza kuruhusu magoli 6 pekee. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba darasa Yanga Afrika bado ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumpitisha mtu yote ambaye anakutana naye. Na ukiangalia kwa sasa hivi rekodi hiyo ndio inashikiliwa na sasa Yanga Afrika. Kwa kigezo kama hicho inapelekea kabisa kuweza kuwapa wasiwasi USM Alger aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo katika mchezo huu wa makundi ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kuwapa uhakika Darasa ni Yanga Afrika kuweza kupata matokeo mbele ya CR Belgrade, ukiangalia aina ya wachezaji ambao waliokuwepo Darasa ni Yanga Afrika. Darasa ni Yanga Afrika wana Didi Diara ambaye ni golikipa ambaye aliingia katika top 10 ya magolikipa bora barani Afrika, ambapo baadaye alikuja kuondolewa na katika tano bora kuweza kuwepo, lakini golikipa bora ambaye ukimwangalia katika msimu uliopita ndio golikipa bora wa mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ambaye Darasa ni Yanga Afrika wanaye alikuwa msimu uliopita na msimu pia wanaye katika kikosi. Lakini ukiangalia Darasa ni Yanga Afrika wana Stefan Aziz Ki ambaye alikuwa MVP 21-22 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Ukiangalia pia wana Pacome Zouzou ambaye pia alikuwa ni MVP wa 22-23 wa ligi ya Ivory Coast. Ukija kuangalia pia wana Maxim Pia Zengeri ambaye pia naye aliwahi kuwa MVP katika ligi ya Kongo mwaka 2021 katika ligi ya Kongo anaye pale. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo ukiangalia tayari wana ma MVP watatu, ambao hao ukiwaangalia ni wachezaji wazuri ambao ni wazuri na wakutumainiwa. Na ukiangalia pia Darasa ni Yanga Afrika wana beki bora wa 2023 ambaye ni Kipyegon. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata wao CR Belgrade wakiangalia wanapata mashaka zaidi kwa upande wa Darasa ni Yanga Afrika kwa aina ya wachezaji ambao waliokuwa nao wanaoenda kukutana nao. Na ukiangalia timu ya Darasa ni Yanga Afrika imeruhusu magoli machache tu katika ligi kuu katika michezo yote 9 iliyocheza, lakini ukiangalia upande wa CR Belgrade wameruhusu magoli mengi kuliko Darasa ni Yanga Afrika. It means kwamba wao Darasa ni Yanga Afrika wana safu nzuri ya kuweza kujilinda wasiweze kuruhusu magoli, lakini pia wana safu nzuri ya kuweza kushambulia na kuweza kupata magoli. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa inakuwa inawapa wakati mgumu zaidi CR Belgrade kuweza kuona mechi hii katika wepesi ambao wao wanaweza kadhani kwa kuwa wako nyumbani wanapokutana na Darasa ni Yanga Afrika.
na ukiangalia katika safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young, ukiangalia wanavyocheza, wanacheza very compact. Ukiangalia Maxim Piazengeli, ukimwangalia Aziz Ki, ukimwangalia na Pacome Zouzou, wakati timu inapokuwa inapoteza mpira, wakati wa kujilinda, ina maana kwamba watu wote wanaongezeka katika kiungo cha kuweza kuwasaidia Harid Aucho pamoja na Mudathir Abbas ambao wao wanakwenda kusaidia kwenye kuzuia mashambulizi. Lakini pale papo wanapokuwa wanataka mpira kwa haraka zaidi, wao wanakuwa sehemu ya kuweza kupeleka timu mbele na kuweza kuisaidia timu kwenda kupeleka mashambulizi katika eneo la mbele. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa CR Belouizdad wanaingia katika mchezo huu wakiwa na tahadhari kubwa zaidi wanapokutana na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo all in all, ukiangalia kimakaratasi, ukiangalia kitakwimu, unaona kabisa Dar es Salaam Young Africans wako vizuri kwa sababu ya kuwa kwa rekodi nzuri waliokuwa nao katika msimu uliopita, lakini pia ukiangalia na rekodi nzuri waliokuwa nao katika msimu huu, kimakaratasi unaona kabisa Dar es Salaam Young Africans kama wakituliza akili, basi wanao uwezo wa kuweza kuamudu CR Belouizdad na kuweza kupata matokeo. Lakini yote katika yote, tusubirie tuje kuona itakuwaje katika eneo la kiwanja ndani ya dakika 90. Hapo pia ndo tutakuja kupata kitu ambacho tunaweza tukakiona kutokana na matokeo ya mpira, kwa sababu wanasema mpira una matokeo ya kikatili zaidi. Tusubiri tuje kuona kwamba je, itakuwaje ndani ya dakika 90, nani ataweza kupata matokeo mazuri baina ya timu hizi mbili. Lakini ukija kuangalia katika yote katika yote, unakuja kuona kabisa Dar es Salaam Young Africans anatoa nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo mbele ya CR Belouizdad. Basi katika yote hayo, ulikuwa nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Stream TV, Steven Mafunda. Kama utakuwa bado haujasubscribe, basi fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, utakuja alama ya kengele, bonyeza. Kwa hivyo utakuwa tayari kwa kuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo na uchambuzi mbalimbali wa kimichezo ndani ya Stream TV. Katika meza ya uhariri pamoja na uandaaji kuna Damian Mafunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty. Wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa